Asante sana Mr. Speaker. Almost yakababa 1 hour. Mimi nitaongea kwa tu kwa madam moja tu peke yake. Moja tu peke yake, lakini nitaongea 1 hour kwa hiyo madam moja. President ya Kenya, Bwana Honorable Engineer Raila Amolo Odinga, kesho anaingia Kenya. Baba alienda nje kidogo, lakini Raila anarudi kesho. Na mimi ningependa kuambia Raila Amolo Odinga, ukikuja kesho na kumbe kunyenyekevu, wacha wa Kenya bado wateseke. Wacha wa Kenya wateseke. Sisi kama watu wa Azimio tulikubali ada kama unga itafika 1000 tutanunua. Saa hii kama unataka wacha kila mtu aende maandamano kulingana venye kuna njaa. Enda maandamano kulingana njaa yako inakuuma. Walituambia si uchawi ni maombi. Wakule maombi yao. Raila Amolo Odinga, tafadhali baba. Watu wa Mount Kenya wametupima kili ya kutosha. Na mimi najua. Hii maandamano, for example, Luo Nyanza. Oh, nakumbuka vizuri. Oh, Goliath. Daudi alipiga Goliath na mawe. Ruth hakuwa amezaliwa. Na David alipiga Goliath na nini? Na mawe. David alipiga Goliath na mawe. Au niksi kusikia ati David alipiga Goliath na viasi. Alimpiga na mawe. Which means sisi kama watu wajaluo tulianza kusika mawe mapema hata kana Ruth Williams au Ruth azaliwe. Ya pili. Samaki zilikuwa ngapi? Mbili. Na mkati ngapi? Tano. Samaki natoka wapi? Samaki natoka wapi? Luo Nyanza. Usisikie samaki natoka Mount Kenya. Which means kulingana na Bible. Kulingana na Bible. Sisi kama watu wa kutoka hiyo pande nyingine tunajua maana ya maandamano. Goliath alipigwa na mawe. Na sisi ndio tulipiga Goliath na mawe. Yesu akuwa kwa boat, alikuwa Lake Victoria. Which means hata Yesu alizaliwa wapi? Luo Nyanza. So Bwana Raila Amolo Odinga, baba, imefika wakati tuende maandamano. Kama unga ni 500, tuende maandamano. Na tukienda maandamano, Wakikuyu mbele yetu. Wakikuyu wakae mbele. Walisema walipiga Raila Amolo Odinga, wakae mbele yetu. Wakale wafuate. Waloya wakwe nyuma yao. Sisi kama wajaluo, sisi ndio tunajua maana ya maneno ya nini? Maandamano. Tunakuwa nyuma kabisa. Wakamba atakuwa nyuma yetu huko. Sisi tunadharau Wakamba juu next president watakuwa Wakamba. So nikimalizia yangu ya mwisho. Yes, nikimalizia. My MCS, mimi kama most 1 hour, mwende mkufe mbali. Hakuna kazi wanafanya. Hakuna kazi wanafanya. MC wanafanya kazi gani? Kazi yao tu ni kuja wanakunya tu ba. Wanaenda kukunya pombe kwa ba. Hakuna kazi wanafanya. Ruto finya MC ba. Wafinya kabisa. Walitunyanyasa hapa chini. Tukapigia kura. Tulikuwa natembea na hao. Tukasiu majina yao. Saa hivi wenye walipata MMCA hata hawakutukumbuki. Nyang'anya kila kitu. Wateseke zaidi. Summarize bwana. Nikimalizia, Bwana William Samoei Ruto. Ulituambia vizuri wajinga wameisha Kenya. Lakini mimi najua wajinga bado wako Kenya. Wajinga wako. Kwa nini nasema wajinga wako? We mbunge, tulikupigia kura.
unapenda watu wako. Wewe ndio unasema mtu wa pikipiki akatwe 30%. Shame on you. Mama mboga, ulituambia ukiweka tu Bible chini hivi, mama mboga atawacha kukula na mkono, atakula na kijiko. Sasa hii wewe ndio unaambia mama mboga hao wenye watengeneza kisu wanataka waende wapi? Na hiyo Ruto alitenga. Sasa yeye anajua mafuta bei yake iko juu. Anataka atulete token. Na Ruto akileta akwambie pikipiki ni ya token, ya stima itakuwa ya token. Abu niambie Mos, nimechukua pikipiki ya token. Nimetoka hapo na nimetoka Nairobi naenda kwetu Shago. Kama utatumia pesa kidogo ni 20,000 ya token tu peke yake. Token. Token. Bwana sisi sio wajinga bwana. Hata fuel ipande. Tutatutua pikipiki ya fuel. Hatutaki pikipiki ya token. Ya mwisho kabisa siongei tena. Ya mwisho kabisa. Oh, kesho hatuendi maandamano. Tunaenda rally. Na kama unataka kuenda maandamano, kama unangoja Raila ndio uende maandamano na uko na njaa, wacha kungoja Raila. Kama unatamani maandamano, wewe anza maandamano. Wewe enda tu maandamano. Wacha kungoja Raila, wewe enda maandamano. Sisi tuendi maandamano. Baba, wacha Wakenya wateseke. Raila Odinga, bado si hatutaki Raila aende maandamano, lakini wacha Wakenya wateseke. Walikuwa na pia kelele wao, Ruto. Upige hesabu. Mama ya William Samuel Ruto anauza mayai. Wewe unataka mama yako auze nini? Mama ya president anauza mayai. Bwana Wakenya sio wajinga. So, mimi nataka kwa nini sitaki Raila bado aende maandamano saa hii? Nataka tukuenda maandamano. Wanasemaga sisi Wajaluo ni wajenga, tunaendaga maandamano. Tunataka sisi pia tukue na akili. Hao wenye wanasemaga tuna akili, hao ndio wakwe mbele yetu, na sisi wenye tunaga akili tukua nyuma. Asante. Thank you.